Thirikari kuhitukira ministry ya ugitiri wa thiini ithiete na mbere na gukinyireria wirutiri wayo kugitira aikari a matura matiganite mwena wa Ormoran kurumirira ngero cia wikinai iria itumite andu aingi mathame cikaro ciao, angi makoragwo na wangi magacinirwo micii yao na mahiu mao makaiywo. No ministry wa ugitiri Dagitari Fred Matiang'i ahinyiririe kuga thirikari iri cemba kumahe ugitiri na uguo kuhinyiriria aria mathamite mahunduke na macokerere miturire yao kwao. Nimekuja hapa wananchi kuhakikishia hivi, hakuna mtu atahamishwa kutoka pande hii ya Laikipia. Serikali itazidi kuwalinda wakati wote na kuhakikisha kwamba wanaishi kwa amani na wanaendelea na mipango yao yote. Matiang'i na gavana Nderitu Muriithi maritie thutha wa kuheana indo cia gwakira weru family iria ciacinirwo micii yao, no uyu ni undu uria utanyitwo kuongerera mwihoko aikari aya ati ni agitire. We are going to assist those families to rebuild so that they can go back to their normal life fast enough. We are also obviously continuing to distribute food relief. Muingi ni ugathiriria ikinya riri ukiuga bata ni maheo ugitiri, ukindiru na thayo icoke matura-ini mao. Tumeanza sasa sub county mpya pale inaitwa Kirima, headquarter ni Ormoran. Na pale leo asubuhi tumeanzisha divisional police headquarter ambao tumeongeza askari mara 3 ya wale ambao walikuwa kule. Saa 12 kikushika mahali huko pande ile ulale kwa hiyo nyumba mahali saa 12 imekupata. Maya magikika ethari a ngero ici aria mahetwo ikaro kanitha-ini wa Gatoliki wa Ormoran, kanitha-ini wa Deliverance, thukuru-ini wa kothi cia moko wa Ormoran na aria metharire tauni-ini ya Survey ni mahetwo ituirio wa irio gatagati ka indo ingi cia mabataro ni ikundi cia andu a wendi mwega. Na siku ya leo ni siku ya marejeano na msamaha na siku ya kusema Mungu ameturudia. Tutahamishwa ndani ya taifa letu la Kenya mpaka lini? Kama katiba yetu haiwezi ikahukumu na iweke ndani the perpetrators of these clashes, Mungu uko na uwezo. Ngiribotera Inooro TV kuma tauni ya Ormoran, kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi.